amekwea kwenda Ashuru, mfano wa punda wa mwituni aliye peke yake. Bila shaka umeona sasa ya kuwa wapanda mabaya na watayavuna mabaya, lakini wanakuwa kama punda nini? Punda wa mwituni. Punda wa mwituni ufanya nini? Yeye anakaa mwituni, hakai na watu. So kumbuke ya kuwa mabaya aliyefanya Israeli inamfanya awe kama punda mwituni. Ina maana hawezi kuishi nyumbani tena. Hawezi kufugwa tena. Mungu aliwafuga kwa kufanya nini? Kwa kuwahudumia. Sasa anapogeuka na kuwa punda mwitu, huwezi kumfuga tena. Hawezi kukaa nyumbani moja kwa moja, anaondoka anaenda kukaa kule nyikani. So ina maana ndio maana huyu mwanamke ambayo ni kahaba hawezi kuvumilia kukaa nyumbani kutegemea mume wake peke yake. Anataka tegemee waume wengi kule ambao wanamhonga fedha. So kumbuka Israeli ilitegemea miungu mingi, si Mungu wao yule. Walitaka wamwabudu Bali, wamwabudu Ashera, wamwabudu Astorethi, wamwabudu nani? Nini huyu mwanamke haridhiki na msaada anayepewa na mume wake? Anavyodumana na mume wake haoni kama inamtosha, anakwenda kule kwa miungu mingine. Ndio maana huyu punda mwitu anataka awe huru, hataki awe chini ya mtu anayemfanya nini, anayemchunga, anayempeleka nyumbani. Anataka awe huru, akimbia anapotaka. Wewe je, kanisani sasa hivi tunapokemea dhambi, uko chini ya dhambi, kukemewa dhambi, ama unataka wewe uwe huru kule? Kanisa lako lisikuchunge, lazima kanisa likuchunge na lijue nyendo zako. Unatembea tembea je? Je, ukitoka hapa Yesu anabakia kuwa Bwana? Kuna mtu mwingine akitoka nje ya kanisa moja kwa moja ukimwambia Bwana Yesu asifiwe anasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari za hizi mbona usiseme Bwana Yesu asifiwe? Kuna mwingine huwezi kumsalimia kazini Bwana Yesu asifiwe akakusalimia. Atakuchunia. Mwingine ukienda kwenye biashara sema Bwana kwenye biashara, utakiwa kusema Bwana Yesu, kwa maana wanakuja hapa wa imani tofauti tofauti. Wewe naenda mjini kule uone. Kuna watu wengine hajafungua duka, hajaingia na kuabudu miungu yake ndani, huwezi kuingia kwenye duka lake asubuhi hata kama umebeba trilioni ngapi. Mtajaa mtasubiri kule, anaingia na fukizo vumba yake kule na kuchoma mihudi, hapo ndipo baadaye anawaruhusu muingie. Lakini Mkristo gani mwahi kuona anazuia watu wasubiri mpaka aombe? Thubutu. Wapi Mkristo azuie watu kwanza aombe? Mkristo kiona anaanza kuomba kwenye biashara yake, mambo yameshafikia, maji yamefika shingoni. Wateja hawapo, wameshachukuliwa na fulani. Hapo ndio sasa analia na kulia, "Ee baba, mwambie acha kulia." Ulii kwa sababu unalilia toba ya Bwana. Unalia kwa sababu ya uchungu. Umekosa hela kununua unga, umekosa mtaji wako. Unalia kwa ajili ya uchungu. Ulii kwa ajili ya toba ya Bwana. Ndio maana tunahitaji tumlilie Bwana. Ni mara ngapi unalia kwa ajili ya Bwana? Kuna wakati ambao inatakiwa ukae chini, unyoshe mguu wako vizuri, ukae vizuri kabisa. Anza kulia, "Baba, Jehova, umenitoa mbali baba. Kama si wewe ningeshakufa Jehova. Baba, ndugu zangu wengi wamekufa baba. Mimi sijatenda mema kuliko wao." Jehova, unalia machozi kabisa yanakutoka. Lakini wewe mpaka mtu akukate mtama ndio aanze kulia. Usione watu wanalia makanisani yetu wanalia kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Machozi yale si ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Waisraeli walimwendea Mungu ana matatizo. Wakristo kiona mtu anafanya biashara na anafuliza kwenda kanisani, biashara imeshabuma. Kuna wenzetu wanafunga maduka yao, wanakwenda kwenye ibada zao mara kibao. Lakini Mkristo tu afunge duka aende kwenye ibada yake jioni tu hawezi. Alafu anataka shindane na mtu yule kwenye wateja. Utalia sana tu kwenye biashara yako Joshua. Kama uwezi kwenda kanisani na kama uwezi kuomba asubuhi kwenye biashara hujafungua. Tumeambiwa tujifunze kwa wana wa mataifa, maana wao wana akili kuliko wana nini? Wana nuruni. Ingia kwanza, omba. Hujafungua, omba. Umemaliza biashara yako, omba, mwambie baba nakushukuru kwa hata kidogo ulichonipa baba wa rehema. Asante baba. Je, kuna chuma ulete naye ondoka na kitu hapo? Hakuna.
lakini wewe ukiona unaanza kuomba, siku ukiona mkristo anaomba ama biashara imebuma ama kafanya biashara sana mawili hayo biashara imejipa sana hapo anaangalia asante bwana, lakini biashara iko 50-50 hamna kitu aombe. Hebu tujifunze watakatifu kwa kama Waisraeli walimtegemea Mungu akawaokoa, walipokosa kumtegemea Mungu babaya kwapata, tumtegemee Mungu. Mungu anakwenda kutenda makubwa. Amen. Acha kusumuliwa na miguu inaye kuuma, mguu naye choma choma wewe. Wewe ni zaidi. Mwambie mguu wewe choma mpaka utakapopenda, lakini mimi na Bwana na mimi. Amen. Mwambie kifua kinachochoma kichome, lakini wewe na Bwana, Bwana na wewe. Kuna wakati mwingine unahitaji kuplay tough. Kichwa kinachouma kila siku ikianza kuuma unachukua Biblia. Unafurahia kusoma Biblia. Asante baba. Yaani uwezi kusikia kichwa tena, kichwa kitasema mtu gani huyu? Mimi namkaa sila acha kusoma Biblia na soma Biblia huyu. Soma Biblia unasikia kichwa kinauma. Mshukuru Bwana sana. Kichwa kinaondoka yenyewe na kuambia Bwana watu wengine nuksi Bwana. Niende nikajaribu sehemu nyingine, anakwenda kwa watu wengine kule. Hebu twende. Ubarikiwe sana mtoto aliyefurahia. Efraimu ameajiri wapenzi. Naamu ijapokuwa waajiri kati ya mataifa, sasa nitawakusanya. Nao wanaanza kupunguka kwa sababu ya mzigo wa mfalme. Mzigo wa mfalme wa wakuu. Bila shaka, mzigo wa mfalme wakuu wanaanza kusumbuka kwa ajili gani? Kumbuka ya kuwa wameajiri nini? Wameajiri waume wengine. Nilikwambia ya kuwa mfalme aliyeitwa Menahem alipomuua Salum, aliamua kwenda kuajiri ulinzi kutoka kwa Ashuru. Alikwenda kwa Ashuru, na kwa Ashuru kipindi hicho ilikuwa inatawaliwa na mfalme anayeitwa Puli. Mfalme Puli akamwekea kodi kubwa sana, na Menahem akatoza watu nusu sekeli, lakini kumbuka akipata kulipa kodi kwa Ashuru akaajiri nini? Akaajiri mataifa mengine. So mataifa yale yalikuwa na budi miungu mingine. So hiyo ndiyo maana Mungu anasema Israeli ameajiri wapenzi. Hii ni mbaya sana. Ina maana huyu mke wa Bwana anakwenda kuhonga wanaume wengine kwa mali ya Bwana. Ni sawa sawa na mwanamke ndani mume wake anafanya kazi kwa bidii, anakuwa na fedha, anachukua na kwenda kuhonga nao wanaume wengine. So anakwenda kuajiri wanaume wengine baadaye ya hao kumwajiri kahaba, badala ajiriwe na hao wanaume kwa kumnunua, yeye ndio anayewaajiri. So ndipo Israeli ilivyo. Ndipo tulipo sisi. Tunasema kabisa shetani, wewe ndio aliyempelekea shetani hela kwa yule nani? Ulikwenda kwa yule mganga, wewe ndio uliyekwenda kuhonga hao waume wengine. Hiyo ni uzinzi wa kiroho. Wewe ndio uliyekwenda kuwa na mahusiano nao. Usikae na watu wanaesengenya, usikae na watu wasiyesamehe, usikae na watu wasioongea habari za Bwana. Waume wengine hao, wa kizinzi hao. So kumbuka ya kuwa mzigo wao utakuwa juu yao kwa sababu walihonga wanaume wengine. Ina maana walikuwa na mahusiano na mataifa mengine na kutafuta msaada, wakati Bwana alikuwa ni msaada wao. Sema Bwana ni msaada wangu. Bwana ni msaada wangu. Bwana ni msaada wangu. Bwana ni msaada wangu. Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Msaada wangu utatoka kwa Bwana. Hautatoka sehemu nyingine. Hautatoka sehemu nyingine. Basi msaada wako itoke kwa Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Soma takatifu kwa Bwana. Huyu mfalme wa wakuu anakuwa ni mfalme wa Ashuru. Maana Ashuru iliandaliwa na Mungu kupitia kipindi cha Yona. Sasa kilichotokea nini? Kilichotokea ni Ashuru ilitawala mataifa mengine, ndio wakuu wengine wote walitawaliwa na Ashuru. Maana ndio maana mfalme wa Ashuru akaitwa mfalme wa wakuu. So mzigo ulikuwa ni nini? Kodi waliyekuwa wanatozwa na Ashuru kwa ajili ya kuwalinda, ndio iliyefanya nini? Iliyekuwa ni mzigo kwao. Hebu twende.
Kwa kuwa Efraimu wameongeza madhabahu kwa dhambi, madhabahu zimekuwa dhambi kwake. Umeona sasa? Madhabahu ilikuwa ni sehemu ya kwenda kutoa dhambi. Madhabahu ilikuwa ni sehemu ya kwenda kupata msaada ya kuondolewa dhambi. Lakini sasa madhabahu nyingi walizojenga ikawa sasa ni sehemu ya dhambi kwao. Madhabahu walizojenga, kumbuka, ilitakiwa madhabahu iwe moja Yerusalemu katika hekalu. Na wote walitakiwa wahudu katika ile madhabahu moja, mahali palipochaguliwa na Bwana. Lakini sasa wamejenga madhabahu katika milima. Hiyo madhabahu, miungu iliyoabudiwa katika madhabahu hiyo, ndiyo walikuwa ni waume wengine wa huyu mwanamke nene, huyu mwanamke Israeli kahaba. Lakini sasa madhabahu inakosa kuwa sehemu ya msaada, madhabahu inakuwa sehemu ya kuongeza matatizo. Tukifanya mchezo, hata madhabahu ya kanisa inaweza ikawa ni sehemu ya matatizo. Ni wangapo wanayekwenda kanisani wasipone? Wangapo wanayekwenda makanisani wakakuta matatizo yanaongezeka? Wangapo wanakwenda kanisani, madhabahu inawezekana ikarutubisha mabaya na mtu akabaki kuwa kwenye uzinzi. Hebu pata picha, mtu anaombewa miaka mitano ya pole. Je, hajaenda kwa shetani? Hata miaka miwili tu, miaka miwili Mungu hajamponya mtu. Je, hajaenda kutafuta kwa mganga? Mungu anaponya watu, lakini Mungu hutumia utakatifu. Roho Mtakatifu hutumia usafi. Ukiishi maisha matakatifu, utaombea watu watapona. Wala si wewe unayewaponya, bali unaomba, lakini Bwana anayekaa ndani yako atawaponya. Sema, Bwana kaa ndani yangu. Bwana kaa ndani yangu. Na uwaponye wote. Na uwaponye wote. Nitakayewaombea Bwana. Nitakayewaombea Bwana. Katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Hebu twende. Nijapomwandikia sheria yangu katika amri 10,000, zimehesabiwa kuwa ni kitu vigeni. Bila shaka 10,000 ina maana ni kwa wingi. Sheria za Bwana pamoja na amri zile zilikuwa 10,000. Lakini ilifundisha kuwa amri zote kwa jumla zilikuwa ngapi? Amri zote kwa jumla pamoja zilikuwa amri 10,000, lakini kwa jumla zilikuwa amri ngapi? Eh? Upendo, lakini kwenye agano la kale 623, sawa. So zile amri za Bwana 623 kwa wingi, bila shaka zilikuwa kama si kitu kwa Waisraeli, maana walipokwenda kuabudu juu ya milima na ibada za sanamu, walisahau zile amri za Bwana waliyeambiwa na Musa ya kuwa waziandike wapi? Waziandike katika paji la uso na katika mikono yao, waziseme waketipo chakulani na wanapotembea katika njia, wapate kuwafundisha watoto wao. So kumbuke ya kuwa amri za Bwana zilizokuwa kama 10,000 zimekuwa kama kitu kigeni kwao, maana hawakumtegemea Bwana. Ndio maana hata sasa hivi amri ya Bwana imebakia kuwa upendo. Zile sheria zote zilikuwa kwa ni upendo, lakini upendo imejengwa katika injili ya kweli. Injili imejengwa katika vitabu vinne vya injili na nyaraka zingine zote za Paulo na mitume wengine na waandishi wengine, zimejengwa katika msingi wa Yesu Kristo ambao ipo katika injili ya kweli. Ndio maana lazima usome vitabu vya injili na kuelewa mafundisho ya Bwana Yesu, uelewe ufalme wa Mungu na ufalme iliyokuwepo katika Israeli, na baada ya hapo utakuwa mwana wa ufalme na Mungu atakulinda. Nisikie haleluya. Hebu maliza ili nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumwa. Kwa habari ya dhabihu za matoleo yangu, kutoa dhabihu ya nyama na kuila, lakini Bwana hawakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao na kuwabatiliza dhambi zao. Bila shaka walifanya nini? Kwa habari za matoleo, walikimbilia sana kutoa matoleo ya imani, matoleo ambayo watoaji waliruhusiwa kula. Tuliona katika ile Mambo ya Walawi sura ya 7, ukianza mstari wa 14 ukienda mpaka 19, ilikuwa ni mtoaji wa sadaka ya amani ama shukurani alitakiwa arudishiwe na ale na ndugu zake. Lakini sadaka ya amani ilikuwa ni lazima uitoe baada ya kutoa sadaka za mwanzo zote. Sadaka za dhambi, sadaka za hatia, sadaka za kuteketezwa, sadaka za unga. Baada ya kutoa sadaka hizo zote, ilitakiwa ukamilishe kwa kutoa sadaka ya amani ama ya shukurani. Na hiyo ya shukurani ilikuwa ni mkuhani anaichukua,
anainua juu kama sadaka ya kutikiswa, alafu anakurejeshea. Na anapokurejeshea, kuna sehemu ilikuwa ni ya makwani. Sehemu ya makwani unapata kwenye Mambo ya Walawi sura ya 7 mstari wa 30 mpaka 36. Lakini mtu huyu alikuwa anakula chakula hicho mbele za Bwana kama njia ya kuwa na ushirika na nini na Mungu, baada ya Mungu kukupokea zile sadaka zilizotangulia. Lakini wao wana wa Israeli hawakutoa sadaka za Bwana zilizotakiwa, lakini walichangamkia sadaka ya amani, maana ilikuwa ni ya nini, ya kutafuna. Sasa Bwana anawaambia hivi, atakumbuka maovu yao, na bila shaka akikumbuka, bila shaka yeye ni Bwana ambaye si mwepesi wa hasira, lakini anayehifadhi hasira yake juu ya watenda mabaya. So wakati wa hukumu ilikuwa haijafika, lakini ilipofika hebu acha nikuchekeshe. Mungu anaamua kutumia Ashuru. Israeli walitafuta msaada na ulinzi kwa Ashuru, walikuwa kibaraka wa Ashuru, walikuwa wanatoa nini, wanatoa fedha, kodi. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili 17 mstari wa 3 mpaka 6, unaona mfalme wa mwisho Shep alinunua ulinzi kwa Ashuru. Lakini kumbuka, Mungu anakwenda kuchukua taifa ambao amenunua ulinzi kwake. Ina maana adui wa wana wa Israeli alikuwa ni Mungu. Ndio maana Mungu akiwa adui wako, yule mtu ambaye anakulinda ndiye anayekupambanisha naye. Ndio maana akawapambanisha na Ashuru, wakati Ashuru ndiye aliyekuwa anawalinda. Mungu wakati huo yeye alikuwa ameshaandaa Ashuru kama taifa la kupitisha hukumu yake. Lakini ina maana Ashuru hakuwa adui wa Israeli, alikuwa rafiki, maana Israeli ilikuwa inamtolea nini? Inamtolea kodi. Lakini adui wa Israeli ni Mungu wao aliyemwacha. Ina maana yule mwanamke adui wake alikuwa ni mume wake aliyefanya nini? Aliyechukua mali zake na kwenda kuhonga nayo waume wengine. Sema ninakataa uzinzi wa kiroho. Ninakataa uzinzi wa kiroho. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kila uzinzi wa kiroho. Kila uzinzi wa kiroho. Ninakataa. Ninakataa. Ninajitenga nayo. Na Bwana niwezeshe nisiwe mzinzi wa kiroho. Dhambi zote ni uzinzi wa kiroho. Najitenga na dhambi kwa jina la Bwana. Najitenga na dhambi kwa damu ya Yesu. Kila dhambi ni uzinzi, isininajisi tena. Na ninakaa mbali na uzinzi wa kiroho katika jina la Bwana. Na mtu mmoja aseme haleluya. Haleluya. Maliza ili nimshukuru Mungu. Watarudi kwenda Misri, maana Israeli amemsahau Mungu wake, naye amejenga nyumba za enzi, na Yuda ameongeza miji yenye maboma. Lakini nitapeleka moto juu ya miji yake, nao utateketeza ngome. Bila shaka anasema moja kwa moja ya kuwa kwa kutenda mabaya, bila shaka Mungu anasema hivi, watarudi Misri. Lakini kumbuka, tulisoma kwenye vitabu vile vya Torati ya kuwa Mungu alikataa wafalme wasiwarudishe Waisraeli wapi? Misri. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 17 kuanzia mstari wa 16 na 17, Mungu anasema mfalme ambaye angechaguliwa hakutakiwa kuwa na mali nyingi wala farasi wengi, maana farasi asili yake ilikuwa ni Misri. So ina maana angerudi Misri. Ndio maana Suleimani alifanya biashara ya farasi. Suleimani alikuwa na farasi 40,000. So kumbuka, Suleimani alirudi Misri akaoa binti wa nani? Wa Farao, na akafanya biashara na Misri. Ndio maana Suleimani alianguka. So Mungu anaposema watarudi Misri, si eti watarudi kwenye taifa la Misri. Ina maana Misri ilikuwa ni mfano wa utumwa. So Mungu alikuwa anawaambia kuwa atawapeleka utumwani, na utumwa huo utakuwa kama walivyokuwa utumwani wapi? Misri. Lakini anasema ya kuwa Israeli imejenga nyumba ya enzi, na Yuda imejenga miji ya maboma. Nini? Israeli walitegemea mafanikio iliyetajwa kwenye kujenga nyumba za enzi, na Yuda walitegemea ulinzi wa miji ya maboma. Hawakujua kama Mungu alikuwa ndio ulinzi wao. Ndio maana Bwana anasema hivi, atatuma moto itakayeteketeza nyumba za enzi zilizojengwa na kaskazini, atatuma moto itateketeza
miji iliyojengwa ya maboma na taifa la Yuda. Kwa nini atatuma moto? Hukumu ya Bwana huwa inatajwa ya kuwa ni katika moto. Ndio maana hata baada ya hukumu ya mwisho, moto wa jehanamu itakuwa ni hukumu ya nini? Ya Bwana. Hata kwenye agano la kale, kwenye madhabahu ya kuteketezwa, mnyama aliyekuwa anatakiwa afe kifo mbadala kwa ajili ya mtu aliyetenda dhambi, bila shaka yule mnyama alipochinjwa, damu yake na mwili wake uliteketezwa juu ya moto wa madhabahu ya shaba ama ya kuteketezwa, ikiwa ni picha na taswira ya ile moto wa jehanamu ambao watendao mabovu na kudumu katika dhambi, baada ya hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo mwisho, watatupwa kwenye ziwa la moto. Lakini alama ya hukumu ya Bwana ilikuwa ni moto, kwa sababu kila palipovamiwa taifa la Israeli na taifa la Yuda, Washuru walipovamia taifa la Samaria waliteketeza kwa moto. Kwa Babeli waliteketeza Yerusalemu na kuteketeza hekalu la Bwana na majengo yaliyokuwepo Yerusalemu. Ndio maana watakatifu wa Bwana, moto wa Bwana unakuja, moto wa Bwana unakuja. Unajiandaje na kuepusha epuka na moto wa jehanamu? Maana ndio hukumu ya mwisho. Na ninasema hivi, habari za moto wa jehanamu, hata Yesu alisema hivi, ukitenda mabaya utakwenda kwenye moto wa jehanamu, ukitenda mema utaingia katika uzima milele. Akasema njia hiyo ni nyembamba na waionao ni wachache. Je, wewe ni katika wale masalia ambao watapata kurejea Yerusalemu? Wewe ni katika wale masalia watakayerejea Samaria? Wewe ni katika wale masalia watakayeona ile njia nyembamba? Nisikie ukisema amina. Niona amina yako kama inaonyesha kuwa wewe ni masalia. Mimi nataka niombe kwa ajili ya neno hili, lakini nasema hivi, watakatifu wa Bwana, kitabu cha Hosea inaonyesha kuwa Mungu anachukia dhambi na Mungu hata kawia kumhukumu atendao dhambi. Ndio maana kwa Waisraeli dhambi ilifikia kipimo na agano la kale, lakini kwetu ni wakati wa rehema. Lakini kumbuka, ujui utakufa lini, ujui Yesu atarudi lini. Ndio maana ni kujiandaa na kifo ama kujiandaa na ujio wa Yesu mara ya pili atakapokuja kama bwana harusi anayekuja kunyakua kanisa lake. Lakini jiweke wewe katika sehemu ya Israeli, jinsi Israeli ilivyokuwa mwanamke mzizi aliyemsumbua Bwana kama mume wake, ndivyo na sisi tunavyosumbua bwana harusi ambaye ni Yesu Kristo. Sisi tukiwa ni kanisa tunaambiwa tuache mabaya. Wacha nikwambie, uzinzi wa kimwili si wa kiroho. Sasa uzinzi wa kimwili inayofanyika nyumbani mwa Bwana inatisha, inayofanyika kwenye makanisa inatisha, maana inaanzia juu ya madhabahu inashuka chini. Bishop anakuwa mzinzi kupitiliza, wale maaskofu walipo chini yake ni wazinzi kupitiliza, mapasta ndio usiseme, wale pasta ndio usiseme. Nyumbani mwa Bwana binti huyo katembea, ametembea na bishop, ametembea sijui na askofu, ametembea sijui na mchungaji, huwezi kumwambia kitu. Anatembea nini? Anatembea yeye, anatembea kijua kabisa, huwezi kumgusa. Nasema hivi, hebu tuishi maisha matakatifu, tukemee mabaya nyumbani mwa Bwana. Nasema hivi, kama Mungu kweli akutaka mabaya, dhambi kwenye agano la kale, kwa sasa hivi Mungu hataki dhambi. Ndio maana Yesu Kristo aliishi miaka 33 na nusu hapa duniani, lakini hakutenda dhambi. Kama anakaa ndani yako, Yesu akufanya uzinzi wewe. Hii uzinzi ambao tunahukumiwa nayo sana maaskofu, ikoje na mabishopu? Lazima tuongoze mwili wa Kristo tuipeleke mbinguni. Mbona Mungu amewapa hawa maaskofu na bishop wake wazuri? Mbona wachungaji wanawake wazuri? Wanawake zao wanakufa na tai shingoni. Mimi siku wakiniletea mabaya wanavunja ndoa zao. Nasema Yesu alisema hivi, kwa habari za nini? Uasherati. Anafanya nini? Ndoa inavunjwa. Lakini
ukicheza kwenye moto utaungua. Nenda ukafanye mchezo wako, washa jiko alafu weka mkono utaungua. Ama nenda kwenye mto maji anayekwenda mbio mbio alafu useme akuwa niende nikajaribishe na miguu yangu. Utakwenda wamekwenda na maji. Mungu akisema nataka niombe kwa ajili ya uzinzi iliyopo kwenye mwili wa Kristo, ili Mungu awape mamlaka ya kushinda dhambi. Mungu anachukua dhambi. Ndio maana Israeli wanaibiwa kupelekwa utumwani kwa sababu ya dhambi. Nini? Huyu mwanamke amekuwa mzinzi, ameacha mume wake. Nasi tu wazinzi wa kiroho, tumemwacha bwana harusi, tunajitegemea mabaya, hatuombi, hatukai kwenye mapenzi ya Mungu. Mimi nataka niombe. Mchungaji, mimi si mzinzi. Wewe ndio mzinzi wa kutupilia bali. Mbona umekataa kusamehe watu? Hiyo si uzinzi. Kila dhambi ni uzinzi wa kiroho wewe. Na mchungaji, mimi si mzinzi. Mbona misingi ya nafsi zetu, misingi ya roho zetu, misingi ya koo zetu, misingi ya baba wa familia zetu, misingi ya biashara zetu, misingi ya kazi zetu, misingi ya wilaya zetu, misingi ya mikoa yote, misingi ya taifa letu, misingi ya mataifa yote. Misingi ikiharibika, mwenye haki ana la kufanya. Nasi Baba tujikwe juu ya msingi wa neno lako, maana Baba wa rehema, jiwe iliyekataliwa na waashi, waashi wakiwa ni taifa la Israeli, lilikuja kuwa jiwe la pembeni. Nami natumia jiwe la ni kweli. Nasi Baba tumetumia mali ulizotupa Baba kumhonga nao shetani na wakala wake, kwenda kwa waganga, kwenda kwa samanyota, kwenda kwa baba wa kabudu wa mashetani. Jehova mwezo wa yote tusamehe, jinsi uliposema utamrudi baba Israeli, maana wangepelekwa tumwani na yule tai ambao ni taifa la shuru. Lakini mwisho ni Baba ungepata kumrudi. Nasi bwana harusi aturudi, atuokoe na mabaya, ng'oe mabaya yote, magonjwa yote yatoweke, balaa zote zitoweke. Nami nakusa maisha watu waliopo katika mataifa mengine, magonjwa yote nafunga na kuondoa katika
mtu yote anayetazama kutoka katika taifa lote kwa jina la Bwana aliyepo baba katika nyumba yake aliyepo mahali popote natuma neno lako sasa Bwana iende katika maeneo yote iguse nafsi roho na mwili iondoe uzinzi wa kiroho iondoe uzinzi wa kimwili tunaombea mabishopu baba shetani ametenga mabishopu na maaskofu ametenga wachungaji ametenga watumishi ametuma baba mashetani waliyevaa mwili baba kutoka kuzimu na kuvaa maumbo ya mabinti wanayekuja kuombewa waliyekuja makanisani baba wakinyemelea kuangusha watumishi wako wanaweza yote watumishi wako katika na baba wale matabia zote za kishetani kurutubisha mabaya katika mwili wa Kristo baba ibada za sanamu zilizojaa baba makanisa inayechafua baba mwili wa Kristo nafunga ibada zote za sanamu kila anayetumia nguvu ya uchawi nafunga kwa jina la Yesu na baba wote baba waipike iwe kama njia ya wewe kuwarudisha kwako kama baba ulivyopitisha 10 yako juu ya Israeli ikawa njia ya wao kukurudia wewe baba wa rehema nafunga nguvu ya kishetani itendao kazi katika baba maaskofu na wachungaji na mabishop na baba wa rehema manabii wote baba iwe ni njia ya kufichuliwa mabaya yote ili wakurudie wewe na wazungushie ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu ni kipitisho kombozi katika maisha ya watumishi wako Jehova nguvu ya giza ikosapo kufanya kazi wa kutafute wewe baba kama Israeli walipo kutafuta katika mabaya kama yule mwanamke kahaba aliyezini na wanaume baba wa rehema wengine katika ulimwengu wa kiroho alipo kutafuta wewe baada kwa honga na kukosa msaada baba wa rehema wachungaji na maskofu na watumishi wote wakose msaada kwa shetani hatimaye baba wahukumiwe baba wa rehema na kuacha mabaya na kurudia wewe kama baba taifa la Ashuru lilivyohukumu Israeli na wakapata kukurudia wewe natangaza uponyaji na baraka baba uponyaji katika tabia na msingi rohoni na mwilini na katika jina la Bwana na mtu mmoja aseme amen amen sema tena amen amen sema tena amen amen basi watakatifu wa Bwana imekuwa na wewe ishi maisha matakatifu umejua kuna wakati mwingine uweze kuelewa Biblia maana Biblia inaongelea upande mbili. Biblia inaongelea upande mbili. Biblia inaongelea upande wa kimwili na kiroho. Ndio maana kuna uzinzi wa kiroho na kuna uzinzi wa kimwili. Amina mtakatifu wa Bwana. So kuna wakati mwingine uzinzi wa kimwili umeishinda lakini uzinzi wa kiroho imekupata. So lazima tujue sisi ni wa kiroho lakini tunaishi kwenye ulimwengu wa kawaida. Wale walikuwa ni wa kimwili lakini waliishi katika ulimwengu wa kawaida wakiongozwa na roho wa agano la kale. Nisikie amina tena. Amen. Basi kesho tutaenda kwenye sura ya 9. Soma sura ya 9. Lakini jifunze kitabu cha Hoshea inatengeneza tabia za mtakatifu wa Bwana. Muumini kitabu hicho kinamnyosha kiroho na kimwili. Dhambi inaanzia kiroho. Kabla hujafanya uzinzi kimwili inaanzia ndani kiroho. Inakuja kudhihirika kimwili ndio maana. Acha uzinzi wa kiroho. Na uzinzi wa kimwili utaishinda. Lakini uzinzi usikemee. Kaa mbali na uzinzi. Amina? Amen. Usicheze na eneo la uzinzi. Oh dada njoo tuimbe nyumbani kule, tuimbe kwaya nyumbani, mwambie kaka nyumbani watu waimbaje kwaya nyumbani kwa wakaka. Wanaimbaga kwaya wapi? Kanisani. Na pia kanisani siwe kwenye korido na kwenye maofisi. Uzinzi haifanywi sehemu wazi. Ndiyo maana uzinzi zingine zinafanywa kwenye maofisi. Ndiyo maana mimi naombea watu kwenye ibada na katikati ya watu. I don't pray for people in the secret. If you come for the secret, say no. No, I won't agree. Naombea watu sema mambo ni wazi. Oh, mjua Bwana hataki watu wengine wasikie mambo yangu. Kama utaki kumwaibisha shetani basi wewe umekuja kuangusha watu wapi? Nyumbani mwa Bwana umekuja na uzinzi nyumbani mwa Bwana. Mimi nimechoka na yaani mimi shetani ningekuwa eti bado na kazi na mimi ningechoka naye ningemwaibisha. Amebadilisha mara ngapi?
Haa mimi ya kwangu mchungaji anataka nikwambie sirini, utaambiwa sirini itakuwa za sirini kweli. Watu wengi wamekwenda kwa sababu anayekuja kwa ofisini kwako kavaa nguo nini? Kavaa sketi robo mita. Alafu akija wabama wadada wanakopenda anakuja alafu anakaa hivi, anakaa mkao huu. Kavaa robo mita. Kavaa kaa hivi. Wewe umeambiwa kimbie zinaa. Amina. Kimbia zinaa. Utakwenda na maji. Basi ubarikiwe sana.